abatamibe chisegi baruro kubore uchase serikali kubabuato kira chibese chuchiraba konye ase ukwegendaria anene kubuatikana na makongu au ayobabe ireba wetera akorua chinga kiche chisegi chumwaka wechibibere na chibibere na isano nebere na umwaka wechibibere na isano na isato nonya naboni go baliaba ganitegwe swana ni aso kubaunereria ababe ireba kubuato kirua ege kurege tindi amange ni otu wariganiri numurikyo ito dipon asanya. Abata miwe chisegi iwe mwaka wechiri wivere na isano na ivere amuno mwaka wechiri wivere na isano na isato kuruwa soro kongorua Nyanza na Western. Nigoba enekirie ogo semeria kwabo asu kunyura mwane serikali maiga yoko chandeka eviro evitambe. Kushukuru rais wetu mpendwa William Samoei Arap Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Kwa sababu Rigathi Gachagua ndiye alikuwa wa kwanza kuahidi ya kuwa waadhiriwa watalipwa. Rais wetu mpendwa ulipoenda Nyeri na pia ulipokuja Kisumu pia ulisema ya kuwa waadhiriwa watalipwa. Ogose meliokwe wacha kubwatakana ne kina kiabegetwe asebunge numubunge oyomo bworogongo oroiga 2008 mpaka sasa ukiangalia ni miaka imeenda. Sasa tulikuwa tunaomba rais wetu na serikali na viongozi wetu wale tulichagulia sisi wenyewe. Petition yetu ilipopitishwa parliament, watu wengi wameinuka kutaka kusambaratisha hii kikundi ya Nyanza Western Caucus. Lakini hiki mbekio ni yoki ya motogia omorai wense Daktari William Samoei Ruto amuno mokonyo yeri gadiga shagwa aso wantira na kubasira kubatakana na makongu wagwetera. Pongezi kwa kazi wanaofanya kushughulikia wanaolia pale mjini na kila vichichi. Tunawaomba wafanye hiyo kazi kwa haraka ili watu watulie. Aso msangerekano oyokarekana emeye kaunti ya Kisii kukurawono mudirekta oyugi nigakurere abantu bali baligete gweswania elioko unerelia abatami wechisegi. Na watu wengine wametoka huku wakiwa ni watapeli, wanatembea huku na kule, na serikali wanajua historia yao. Tunaomba serikali pia musiwache watu ambao watapeli, wanatapeli wa IDPs wasidi kutembea huku na nje. Naruko boli yago chasabanya kiombe bonsi gotena na asobu amo amo niji koordinata chionsi asewa igo anyara kumonekeli umurai wense kubwatera na amo ne serikali yaye. Mukaweze kuwa macho kwa sababu hawa watu wanakuja na mambo mengi, wakasema wengine ni watapeli, lakini ukweli wa maneno hawa watu wamepora watu pesa kwa njia ya kuwa watawasaidia, na ukweli ni kuwa hakuna njia ya kuwasaidia. Ni natangazia viongozi wote wa Nyanza Western Caucus haswa coordinators wote wa kila county, hii ndio wakati wa kusimama wima, hii ndio wakati wa kusimama gangare ili kumaliza safari mlioanzisha kutafutia haki wadhiriwa. Ni jambo ambao ilituchukua kwa furaha na tulisikia ni kama mzigo pande moja imechukuliwa imewekwa chini. Na vile tunajua wewe ni mtu wa kusema na kutenda, unaenda kuyazingatia na unaenda kuhakikisha ya kuwa yametimia. Ginko ripoti ya Ndizi TV kwa sekaunti ya Kisii ilitalia Ndipon Asanya.